Mara nyingi kwenye majukumu haya ya mihimili, kuna wakati joto huwa linapanda kama wana michezo. Unakuta mbunge kwa ajili ya kuwatetea wananchi wake na pengine majibu yaliyotolewa na serikali hayajamridhisha yeye na wananchi wake, ana lose temper. Mheshimiwa Lukuvi alikuwa ni mwalimu wa kuweza kuhakikisha mahusiano kati ya mbunge, wananchi wa jimbo husika pamoja na serikali yanadumishwa, na amefanya hivyo si mara moja, amefanya hivyo mara nyingi. Pamoja na kuwa tumekuwa kwenye maombolezo na huzuni kubwa, nitumie fursa hii pia kukushukuru sana Baba Paroko kwa ujumbe mzuri uliotoa. Umetusaidia wengi. Mimi mwenyewe nilikuja hapa nikiwa nimejaa kwa nini nyingi sana kichwani na kifuani na majonzi. Nilikuwa naona kama shetani anatafuta kuniangusha, kumuondoa Mheshimiwa Lukuvi ambaye alikuwa ananisaidia na kuiona nafasi ya waziri mkuu na kazi za waziri mkuu kwamba ni kazi zinazoweza kufanyika kwa urahisi. Katika kipindi kifupi nikiwa nimeona tunaenda vizuri, tumepanga majukumu mengi, tumepanga namna tutakavyoliendea bunge, tumepanga namna tutakavyoendea dira mpya. Ghafla unasikia ndugu unayepanga naye, kiongozi unayepanga naye anaondoka ghafla bila kuwa amesikitika kwamba ana jambo linalomtatiza gumu la kiafya. Hakika tunakushukuru sana Baba Paroko kwa mahubiri yako ya leo. Imekuwa tu sio misa ya kumsindikiza mwenzetu, bali imekuwa elimu ya kila Mtanzania ambayo itatusaidia Watanzania kudumisha undugu wetu, uungwana na ubinadamu wa kila moja, huku tukijua sote njia yetu ni hiyo hiyo.